Simon Bugu ambao kama analenga kifua Joaquin Satudo ambaye akasembea kwa mpira ule fanya makosa makubwa jaribu kuutuliza na Kevin Omondi kwa matarajio makubwa akaingia mbele yake beki na wakati unapoingia mbele ya beki kwenye kisanduku basi hamna lingine wanaovuta nyuma manake wamekatalia ya eneo lao nafunguka vizuri kwenda mzima mzima Lawrence Juma Lawrence Baro Kevin anayumbisha Kevin Nazigo impossible angle mtazamaji amekwepo tangu mwaka 2022 kwa faida ya goal mpira mzuri baada ya maandalizi mazuri nyuma basi kasi nilomba kujaribu mpira mrefu akimtafuta Lawrence Juma ambaye amefanya kazi nzuri ukuja na kukaribia mlango wa kwanza upande wa kushoto lakini kazi ambayo ameifanya Kevin Omondi kuweza kuchukua mpira ule kwa kusanya mabeki pamoja na pale pale kupakua mpira piga chenga koni Somondi tizama juu jaribu kupakua mpira ule akitafuta beki au mchezaji aliyoko nyuma kabisa mabeki wote lakini pale pale anafanya masihara na bila shaka atakuwa anafurahia sana kweli kweli Forza Posta Rangers ananyanyua vizuri anatumbukiza angalau wanapata goli hapa na wana uwezo wa kuweza kurudi mchezoni fursa nzuri mpira mfupi ambao wameweza kurusha kwa haraka kutoka pembeni na pale pale basi pasi nzuri ambayo inawekwa nyuma mabeki wa timu ya Gor Mahia Wesley Onguso akiwa na baki nyuma ya ule mstari ama ile ngome ni dhambi ile kaivunja na pale pale basi akampa fursa rahisi kazi rahisi sana kwa nguvu mpya ambaye ameingia kipindi cha pili lazima aweze kuhalalisha mambo yake na kuyatia rasmi fursa hii goli la tatu Samuel Onyango anapita vizuri mbele ya Gor Mahia wanawaka mfano wa kala moto wana Kogalo alipiga pembeni na kaukunja kwa njia iliyo bora zaidi Samuel Onyango.